Sasa kuna aina mbalimbali ya ushuru ambao unakaribia kuingia Kenya hii. Na ushuru sisi kama wanaazimio tunasema kwamba kiwango ambacho wana Kenya wanaulizwa walipe ushuru huo haiwezekani. Umaskini ni mwingi, COVID kwanza ilianza, na kwingineko duniani kote serikali za dunia zinajaribu kuona vile wananchi wanaweza kujimudu. Lakini hapa naona bado tear gas iko njiani. Maana sisi sio wenda wazimu, tulisema hivyo. Na kuna mambo mengi. Cost of living, gharama ya maisha ambayo haiwezi kustahimilika.